awamu wakaza maafisa wa afya alafu walimu alafu kasemekana watu wa usalama and tumeongoza team kama county security team kuongoza maafisa wetu waje wapate hii chanjo. Mimi nimepata yangu, county commander amepata yake, county chief commander amepata yake, county prisons commander amepata yake. Na wanazidi kuja, unajua leo kuna mtihani, ninaona tumekuja na wale idadi ndogo lakini after exam watajitokeza wengi kwa sababu ni vizuri kuwa na hii kinga kwa mwili. Japo tunasema ukishapata hii kinga sio ati utakuwa mwisho wa kuvaa barakoa. Hapana. Tutaendelea kuvaa barakoa. Na tutaendelea kukeep social distance na pia kunawa mikono na maji na sabuni. Hii ni antibodies, wale majeshi wa kupigana na magonjwa kwa mwili ndio nawekewa. Ndio ukipatikana itakuwa rahisi kupigana na hii mambo ya corona. Kwa hivyo tunataka kutoa mwito kwa wote ambao wamepewa fursa na serikali kipaumbele wachangamkie fursa hii. Kwa sababu hata wananchi wengi wameanza kuuliza lakini tunaenda kwa ile awamu ambazo zimewekwa na serikali. Tukiruka sindano pale unazaona tumefunga macho, si uchungu. Tunaisikia vile inaingia. Wakati mwingine tunachanganya na maombi. Tunaona tunafunga macho. Lakini watu wasikuwe na hofu ama na shaka ati ni uchungu, hapana. Hii sindano inaingia smoothly sana. Kuzuia ni bora kuliko kuponya. Wito wa serikali ni kuona wananchi wake wote wamepata chanjo ili kuzuia hii magonjwa. Our officers pia wamechukua fursa hii ili wawe pia wapate chanjo kwa sababu most of our officers wana interact sana, wanakuwa exposed kwa hii magonjwa sana kwa sababu wale watu ambao wanahudumia ni wengi sana. Wengine unaweza kustukia wameingia watu ambao wana barakoa na wana interact na wao. Na pia the same wanaenda kukutana na familia zao na hiyo pia ndio wanaweza kuchangia kuambukiza hiyo magonjwa kwa familia zao. Kwa hivyo hii ni fursa nzuri na ni jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha kwamba amepata chanjo ili afya imarike kabisa. Sisi tumetangulia ndio waona ya kwamba hii chanjo haina madhara yoyote. Ni ya kusaidia afya ya kila moja. Hata mimi nimedungwa saa hizi lakini sijasikia chochote. Nimeambiwa hata nikae about 15 minutes lakini nimeketi tu dakika mbili naona niko sawa. So hii haina shida. Watu tu ni ile woga, watu wanaingizwa tu ili waokope hii mambo ya madawa. Lakini dawa haina shida. Watu wajitokeze na watu wakubali.